Uangalizi wa tukufu wa heshabaka til internet ya assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Hama denamna ramkazi zani ya miadi ya uka ahu saa kume nomeja na daka mengu miraro. Lera za hunumuroni nga rijo humba huliani ihawa ya siasa na maisha ivumao harma enti ya hanyu. Na wakati ndaunungo ye waziri wahe ema wasuliano wana umuri hajihundu harma ledaho la Comor Telecom ili huinda yendi angali ye husu enamna ze haki za hileda hulimu enamna zendao ne zehazi na winji wa maelezo nga alijo humu nishiani harma ezi habari zatu zijao le suala la he mavamana wa he le shirka la ADC nu mafumele wano ulio wa utsahawa ke kwaliwi ele shirka la smart group nga hisio ya kaya dhulma mkuu Putin hadungu udhulumu dhulumu wanrohazi walio harumale dao la ADC hal kathalika na le shirka la kinafsia ikayao litekele za zehazi za hao kawaida harumale dao la ADC maamu nguzino mpira hauzini sa emavamana wahe le shirika la smart group azma kawe emakama isa ito omjarada muhunado mjarada wa madam Taki Mohamed Abdul Karim na madam Zara Ritanabahi ranzi de osiku wa jana ya ukaya ye Benjamin wahe sirkal waziri Abubakar Ben Mahmoud twama yangu iniko wa Komori ya ukaya isirikali ya Komori ngecho unaji twama ya ionesao ya ukaya isirikali ya nyumeninu ngecho unaji karjamba mafumvu jana hajana ngari wonao ya ukaya isirikali ya nyumeni ilo onsini muongozi wa rais Azali Asumani ngejo ushinda itekelezeze wajibu zonti pia ngabo alama haukaya wazir Abubakar Ben Mahmoud ikaodora mabianka ya uoido Benjamin mwanamtutu wahe sirkal hama nga hisio ya ukaya zinga yozahahe nga zilunga nao neza fatihu enamna imatishi jimla wahe sirkal wahe ya mkocheo ngari hisio ya uka na chijazi nji nga zido parania aruma omjarada unu wa madam Zara na madam Taki ngari lindao we azma ya hemhu wahe daula uhusu ele suala la hujanji ujiundao harma emakama ya moroni sulese unuani kao ngazi bahari liao ezi habari za hatu za Komor za husiku wale weinu tarehe 20 ya mwezi wa ut mahazi uzili wa 20 nane haubua izi habari za hatu za Komor dele suala li halikia nao ni zehazi ikao esirikali ya Komor wamba ngwanzao warekebeshe eshiwanza shandrige shamoroni Prince Said Ibrahim rimone sani harma ya makatira la nyao uja ya uka edaula ya Komor zaidi ya miliar mapesa ya shi Komor do ya kilo ane sirkal ili utsaha eshi wanza shandrege shi basa uwe na ngajoka umkataba ulio baina ya sirkali ya Komor ninti ya Imarat umkataba unu nguo jadidi nuungo jowra wa marunda menji harma lesu alalini bandia lohazi ikao ye sirkal wataha ye vamanamu wa he le shirka la ADC ya tieze hazinziani ilie shiwanza chandege shijue shione elejua hazinku za terasma hazinku za unafidhisha eshiwanza ilie shiwanza shirajie upande wa he eshiwanza chandege shamoroni Prince Said Ibrahima harbo mkabala wa kiblan ija daraja ema karakasi ya he ze helikopiteri ikao zika urumilo harma umaha wa he debarkema. Rais
Ahmed Abdallah Mohamed Sambi gavjoa onroka yede mbaba ya kautu fana zinzia zontipia ili Colonel Mohamed Bakar yasitotole ya bambaye ya hibu kama haba shetwan ya asma ya rais Sambi iwone lejua mingoni mwizo leze helikopteri za Ukraine ikao zihulwa harma inti ya Ukraine zija zene zirumishi harma ya debarkema zijihundu zipalala zikanti harma ya shiwanza shandegi ui ulio Putin ulio Mamun hata hashirika la kinafsia lijue lije lijuse ze karakasi za he ze helikopteri zaka zabaya ouso wahe ya shiwanza shandegi bandi ya ehaziyo iniki wale shirika la kinafsia la bahara ze hazi za ushinda zijuse emakarakasi ya helikopteri wede watimizi le shirika la smart group lende li timizi ze hazi hizo litoa ze karakasi za helikopteri za kaya mkudi harmaishi wanza shandege babo holi hode hazi njema waifanya wargi watsawa le shirika la smart group lende la fanye hazi la uterase eshi wanza shandege hokiblan e hazi hiyo yarumiliwa baina ya mkataba wa Putin ni mavama na wahele shirika la smart group ilazimu smart group yaliwa milioni 20 nomeja na ziwijana na mengu milandaru wuju bimana 21,600,000 ilazimu bandi ya hazi ya heterasma yende ifanyishia ele gazwali nezongo zaka urumishi habo harma muda wa nsiku 20 ekibla bimana donor ya he eshi wanda shanrege ehazi tekelezi wanele shirika la smart group eza lunga abo ingi banda mduye kafanya hazi hazi kaozi kana harama ya wangu sita waka ufanya hazi na chargeur na bildezer na zana zinjiza kabu hari habo na 250 litri ritili majana mailina mingo mitsanu haina usiku waka uzirumia harma muda wa nsiku 20 li shirika la smart group ya wabanda watekeleza hazi ya hao ya wabanda ladhimu wafanywa wakumori ladhimu walivo ladhimu walivo ze milionishi irini no mwecha kiyo hamado wangu jirende hawade umharavudeni urende hawade ulio harmale dahula la atesi kome l'assistance katuta haya liwe warumishi warumishi hao harma isu wanda chande garma e kome l'assistance Putin katuta haya liwe warumishi hao harma isu wanda chande ze hazizafanyi wane mashirika mengoni milo de le shirika la smart group Putin katuta haya liwe halibi milioni mfukare ya mbubala abubala vimbaba kshanga milioni kume no mwija na zihujana na mingo milanda roju mkataba wa emahakama wafanya mkataba utwa mono ya ukaya eka Putin kajaliba emapesa ngela vimuo le shirika la smart group lirenge mausie wende wafanye sezi ngali konseyeo udefikre hatu na mrege mausie baishe maudu mnafivishe bimana mekzekwite ye desizo ya emakama ya ruhusu ya ukaya Putin ngela vimu ya doliba ele shirika la smart group ha eshiance haja katu respecte ya bonge la vimu mekzekwite e decision mjie harma ishi wanda chandeke mwende marenge haini shilo ya abu mjoo ushirenga boma usi hauka linu shirika la kinafsia la wana wakomori kwa na ujo udhulumiwa ni shirika la daula zinundi zori subo uzitaha shaba katili internet ya kati wanu rihimilie shirika li dhulumiwa rihimilie shirika la kinafsia li dhulumiwa
ubahanu wawe haki ya budu ubahanu ishabakati li internet ya hili. Ye mahakama ya Komori yamba uka eka emavama na wahe eshi wanda shandegi ngwa ruta diyo ukake, wake kwanza wali wale shirika la kinafsi ya linu nabawo Smart Group. E sharia na shirumilwa Smart Group ngela himu ya renge mausie wadube wende warenge haini shilo na Putin wa mbononi. Wajue wadae hata wamfanyilie ATD. Wanji harmaze konti warenge hakia huwa na wakomori wanu. Wanikiwa. Haukaya. Wana wakomori watunga shirika la kinafsi ya lao. Wawataha wahunde. Watu waubure. Ya kwe mavama na wahile shirika ilo. Nga una depansi wazifanya. Wailoni banki. Kena ujua ukahalili nushirika la daula. Ya mgela limuli fanye namna lanzao bainu de daula. Yuti ni namna lanzao. Yuni mana rahanda. Ya ukae mahakama bayo. Watu wae haki wanika Smart Group. Jenam naruhutajawe mahakama ya Komori. Yatowe haki ya Madame Zara. Yone mana rakubali omwendo nezengayo zahe waziri wahema tembezi ziri hakikishao na zila razamba mti dekuraje mti hunde wangu nyinyi sirikali ya nyumeni wa mwentini deni ukaharinga nyuwa nazijana kamna ushida mfanye. Yes you can nga mjo ushida mfanye ye Benjamin hazionesa. Hauka hafanya demarche zione sawo ya ukaya ngevwa mana. Nadu wakati ya kana msafara ya lathimu ya rohe manutiju. Buya ishiye matangazo ukanga mwenterpeleo hafutu o msafara. Hamba no, sina uto uroha rane jaje mpreye ne dosye inuranzi. Ema vwa mana, wahewi zara. Ya hema tembezi. Hawa hunsanya. Wazimaba na mneleze. Iza jiri hindi. Ima damzara hadhulumi wazabari. Na mnike dosye. Nijue dosye ya madamzara na madamtaki. Tina ujua nrengwa ne matangazo. Wanihabili chido kavano mimi. Nsi kwa mana hawiye sirikali nge shangiri yao ujanji. E sirikali ketu shangiri ya ujanji. Njajabanu mini haujanji. Zilifushi ya. Hauka ranzi ema thamana kwa mana mungu wa he office. Ya he tourism. Ranzi ya mudira jimla. Di mudira jimla. Wa he zeloteli. E waziri wa he matemezi hawa himisa. Hombro mzima. Na msahoba wahanu wale haki ribenushi wa sisi sirikali. Ye mhuwa he sirikali. Bwana Nuri El Fatih humanzishi jimla wa he sirikali. Hata hae hazi ifanishihe. Anketi ya he sirikali ibula. Ilita he haki wa wahanu ilio. Yapo kwa janika Madame Zara haki. Yapo kwa janika Madame Taki haki. Wambange la limye sirikali, itiewewu rijue, ubahanu zenugozi nuzilio, ewa uhunda haki ya hunre, e mahakama ya tike arbitru, ya risisi ngamani. Gela limori tunde univoya he mahakama, ili hauka iraisi wa he daula. Yedi alase politiki. Politiki hindi? Nyinyi diaspora ya baraka na mruawe haini mlonisho mche liundensi. Ura isazali. Yotile lo, yuranzi 2017. Yendobie mkomori ya jibu ya risala ya hera isi wa heda ula. Ndobie mkomori ya jibu ya apeli hera isi wa heda ula ya ifanya. Ni mwana mumbini, ni mzate mumbini, Madame Zara. Ndwa chobanu wa roma hali.
diaspora ya baraka ya watu ngiwao mali iulecha ka Dubai iulecha ka Shini ijakunu ije iulecha ka ibalaze mali yani labo embufe d'oxygène ya ekonomi sika tuzi haraya sha investissement investissement mdiabala pato jinji la mali ya jamba ya renga wangu hazini harme restaurant Salima Mood ya ringa wangu hazini harma leduka la heze nyumba za huwa na barwan ya ringa wangu hazini harma enoteli ya madam taki ngiabunga manzao mdu hamandu wo ya similiwa hane sirkali ngamanzao mdu hamandu wo ya similiwa hane sirkali la rima ya himiliwa hane sirkali yode shatungeza mimi na bokaya ngela vimuo riangalie le dito la he waziri wa hema tembezi bana Abu Bakar Ben Mahmoud. Yes you can gojo shida ufanye gojo shida uchike mhara uchilo bakana we moto gojo shida ufanye ok deplasma yo ye angashima yo yabo kusauto wanatija njema za hisirikali abonge unesau kanyima famana nga mjo ushinda msikubali wandu wa mdekurajeni na mfanyi zo mjo ushinda mfanyi msikubali wandu wa mdekurajeni na mfanyi zo mjo ushinda mfanyi sepa paske kamjaparo kama waziri ke kam na ujua ufundishia hauka hazi ya waziri yumbuka somolikoli yumbuka somolikoli mbuto isoma harmaze kwa mana mbuhaka na mashishio ya huishiria ima konseye ya huishiria wangu waro wangu ima media hani ngojo fanya yes you can mtukufu mtukufu waziri Abu Bakar Ben Mahmoud ngojo shila ufanye ngojo shila ufanye ngalili nao harma wakati mshashibamu iraisi wa hedaula haka ye waziri wa hema tembezi bwana Abu Bakar Ben Mahmoud hajuza ye muhu wa hesirikali na dimanzishi jimla wa hesirikali ima sala ya kayajiri ye muhu wa hesirikali wana ruru elfatihu haba endelea ni hazia hao ufanyi hazia hao hata ujueze sibuzino bahano walo maingu ya boboti ushinzi e kama ana mkomori nganzu ya dhulmi wane maakama ya sirikali iju haisheme zamba ukanga na zahamri meluli ya boboti ushinzi wa sirikali ehe enge manu rijari himi bo sirikali rihimi riunjiri ya magaya rihasa kafuni bantu borlona sakafa kainu sakafa eshaba katina internet ya inu sakafa hakemawe ya bantu yo visa sisi doenye lu haya shikomori sisi shaba katina internet sisi de riju wa wenu haya shikomori ejali himiri safi karta safi himu raba na mfanyi hazi ya hanyu msahoba hanu wabe haki bankari hisio ya ukaya madam Zara Nguanzo ya dhulmi wane mahakama. Kana chitengwe mbidi. Katambade sirkali. Rambade mahakama. E mahakama dianzo ya dhulumu madam Zara rishemeza ili mtu henye sirkali mtawano ya akili. Juiji. Juiji wa kamili. Kana ujo urenga decision. Ika onge joro tayensi. Wabanu madame zalange na waluhuse mbeni. Kajabana msihe, mjembale zononde. Rendira waneno wanduwalo holoteli hori watowe. Bayo kontra ya hangu nlo ninyo ya mahakume. Itidi namna madame zara yafanya. Notuka katina o. O wanduwa urawe makononde. Wasihe wende wende watinze eni ulo ya wabena mrohe. Yotidi namna yafanya. Hatusiwa ne mahakama hai
Ashileze mahakama wahamba. Haridanzi. Haridanzi. Jau ya kalelu. Ye mahakama yanika. Smart group. Ya ukagela rimu. Maamuni ya libe smart group. He hazi smart group wafanya. Maamuna haraya. Uliba. Hai. Abuna mangaliyezi. Confusion slogan. Ye mahakama yanika smart group. Hak. Yaliwa ye mapesa hae. 14 millions 600. Mamuno haraya. Katsuliba. Ehe. Eke shari ya shirumilo. Ema usia wa roha wabali ya wadubu. Wende wali sorega haini hindu shilo. O aeroporo. Esirika linge to wima. Akatyo esirika linge to wima. Rishini kala daula. Yaboji. Yaboji. Yani shirika la daula. Ngalanzoli li behanwa li le shirika la kinausia. Ye mahakama vayo ya hime. Yale mwana mkomori mrumshe. Ya bala mali ya ja investi. Yabu yotida ila vide la jengle. Ani ulo na vu. Mbuwe mtutu. Ye mtutu haulo ane mu. Sirikali katsuliba. Na mwene sa katsuliba. Wewe. Kwa madame Zara inesa ho. Zemali Zara 250 million ya ho. Wai chayabwe inesa ho. Yamunga nimebunda hu. Wakumuli. Yode mana lamba wakaya. Omendo. Ne consensus. E waziri. Wahima tembezi. Ya ikianziani, garuna kajodo nzianzima, ya ujua wa hundi hane shawiri, haulindi ya ye mhuwa he daula. Uwodi ya remu handani, ya mhuwa he daula, uwodi ya remu harme doseini. Sile sirkali, de mhuwa he daula dea tzahwa ya sijiniwa harme doseini ya madamzara madamtaki. Ambuna dunia. Ya mhuwa he daula dea Rumilwa. Hausijiniwa. Harme dosye ino. Nana imuwa he daula hal kathalika. Luwanzu ya sijiniwa. Hakamamu. Wanu waziringu tofanya foti. Manzu sijimu nangu. Wahesirikali utofanya foti. Direkter fulani. Washirikala daula utofanya foti. Shefuti iyo. Kena uone haika ukaya. Iyo ya hee. E waziri, yo ya he mandishi jimla wa he sirkali, yo ya he directeri. Toujours les conséquences azali. Azali de président de la République. Wodo, recevez e pokase zahanu pia boma waziri. Wodo, recevez e pokase zahanu pia boma directeur. Wodo, recevez e pokase zahanu zonti pia ni ma juge, na ni ma procureur. Kabasi mruhumu uloho jumara isi azali. Kudi ya votewa ya nikiwansi ya irume. Hamdelegeni. Sheheni mdi mzo uzifanya kazi na hamba za hanu zo somba za azali. Yode mana rilona tuamaya. Yode mana rilona tuamaya ya ukaya. Rais azali kana uwatemi hono harmanesu alalimu. Akali nusu ala ikao. Juzi hojumba la mawakala. Raisa azali hende hahantiwa. He politiki ya upara. Ye diaspora. Ije investi harma enzi. Abula himareshe ri kewadhi yao. Omeno wajau. Wa waziri umuri waziri wa ema wasiliano. Harumale dahola la komo telekomo usuku alewe inu. Suala la mano. Waziri umuri ali uzisa bandi andia. Haba nchutsa hawa kemruwa hazi haruma servisi ya rohe. Heni mruwa hazi uliu haruma servisi gamanzo ni mwoni hema tu hangu. Voilà. Un gouvernement gendarme. Yon yori itza hao. Yon yori wakomori wa itza hao. Yon yori manu tsukuhamba.
Nsi unde wandu wamu intimide ni nisirikali. Nga mjo ushinda mfanye. Yes, you can. Nsi intimide wa nisirikali. Yes, you can. Nga mjo ushinda. Waziri umuri hanjia harumale daola komortele komlelo. Bani ya kajadil, kajafanya debarkema. Amruna dunya. Hata haye magwa maana. Wahele shirika la komortele kom. Ya kanga manzo njei honje ni mune. Naka muta joheni mruhazi ya kai harume servisi ya haa. E ministro gendarme. Waundu wanduli watsa haole lorunga nedesinao umakatiyami. E ministro gendarme. Jizo. Wazir Abubakar. Waziri wa hema tembezi ya zifanya. Ano mwendo huo, huo mwendo huo, uonesa uka inu sirikali ijo uka na tuama ya. Uwa mwendo. He, mchiritinze tuama ya. Mchiritinze tuama ya. Baze ngawo hizo jono zongayo zi uonesa uka ya. Mishiri ya izo rais azali ya mambia ni uziwani. Mchiritinze tuama ya. Rijona haya. Mchiri chinje tuwa maya lijona haya. Mono hizo. Ali haji. Yanzao ya bae. Mono hizo ali haji yanzao ya bae. Mono hizo yanzao ya bae. Ritaraji ya. Ritarajia wa ubenufu. Waheze mali. Ikao. Yedaula ya Komori. Mana de sirikali ya Komori. Yegzije le shirika la Komori Telekomu. Ele pato la mali ya la vimuadu bali ya haini. Haini mwezi webeshe sirikali. Kanga manzuma be huka nono hamanabo gela vimu mabe huka hindi zonrabo zonrabo nono kusomarabo si sirambi wari dochowa milioni majana mararu ngarto wa uze milioni majana mararu hizo. Si si rambi wa roto wa isi milioni majana mararu izo ngari zito wao. Yudi namna ya uchibu kambu wa kazo andabu. Si si karja njeza wanrohazi. Harmale shirika la Komori Telekom. Yudi namna andu wa kujibu. Enge. Le suala sailo, rimnikani ni wakomoro. Mwangalie msuive, waka rimnikani ni adi. Waka karina ulejeza. Le suala la Komori Telekom, rare jahunda maelezo, osulimae waziri, ni wizara, ya hema wasulianu. Karina ulejeza, itimpakari hundu maelezo. Jadid, uhusue madhamana wa hele shirika la Komori Telekom. Shele usikurujo utoweze dosye. Mdwati jomba uka, badingore mwaku. Badingore mwaku. Ngari jo utoweze dosye. Rizelehe. Hauka inde premier exercice. Rinika uye sirikali. Yanyumeninu. Ne madame Ganya ya fanchi yao haruma le shirika la Komori Telekom. De le su ala la madame Zara na madame Taki. De le su ala linu la smart group. Zohamba exercice. Exercice zilindi wa una act. Ikawe sirkali nganza wa warom huu.
Tosana salamu hoju ya hanu ala barakatillahi. Na umbia mnyezi mgu mtukufu rijeru unani na nyazema. Eke mauti iliba na fasi. Ngarjo mkazi zani. Uwakati. Walahimu. Rionane da sinani. Lira hamada zimu. Ili rimbenu shenyi. Maelezo zaidi zaidi. Sha izuri mwashelezi zaoni. Izuri mwashelezi zaoni. Ema usie wahe le shirika la kinafsi ya lidhulumu wao. Ni le shirika la ADC. Ema usie ngwa one haki ya hao. Ya u execute e decision ya e justice. Tosa na salamu. Ha mara ya hili. Ngaru mba umyezi mgurjeru unane na nyaze. Marhaba.